Hello. Hello. Hey Austin, mambo. Niaje. Uko aje? Mimi niko poa labda. Mimi niko freshi. So anyway, Mr. kukupiga ka surprise. Tukukwambia leo ndo nakaa kwako. Ati? Hey, itasababisha. Wallahi. Zile vitu nafanyia leo like mimi mwenyewe. Hey. Yes. Nice. Welcome. Thanks. Oh, nice day. Ah, nice. Kwani kwa simu uliniambia nini? Kwani sikuwa phone you called when you ulinipigia? Mimi ndo sikuwa na dai, you can call and then ukaniambia leo unanifanyia this you nini? Sikuwa simu, sasa hivi tuko hapa. Sasa and then so hakuna kitu ina happen. Mimi kuna mali nilitaja wewe. Oh, kwani unataka nini hapa? What's this? So hakuna kitu ina happen? Sinilisema nitasababisha hata ujui nini. Kwani basi ulikuwa unaniset psychologically prepared na mimi unajua I'm weak. Then when you happen evil. Ah, this is not good. So is there anything that is happening? No. Ama kuna basi si utoki. Sawa. Talk up. Kwani if there's nothing that is happening, talk up. Sawa. I mean next time usiku unanipigia simu if this what is going to be happening. Sasa kwani ulikuwa unanipigia in the first place? Sasa unataka kwani nilie mimi ndiye? Why were you setting me in the mood and now you know you are not in the mood? Sao nataka kulia. Toka, get out. Toka, hata nikumulie mlango. Sao, it's not good. Msaidie basi kiage. Get away from me. Buddha. Gori. Levels not, Marikamendaje, Buddha? Mekua fiti. Mekua fiti. Kazi. Nuna chapa kazi fiti. Nuna chapa kazi fiti. Zgodil. Nala mafala urukunalda wakeja. Tabuonga, Buddha.